نعمل الزروفة عنك. أبي فوت أبي يا مكو.
Salve. Sabe o que passou? Simalize. Wanaenda wapi wapi? Wanaokuta mishale. Weka tena. Sasa kweli itasimama, simaji atavuja. Basi mpigaji. Nilikuwa najua lazima labda hapo miamalizo yote alafu mwanze kulenga tu. Maliza pale. Alafu weka kwa mbele kidogo, maana ikiwa karibu upindi kama hivi. Mweke mchanga kwa sababu hapo mkiweka bila nani mchanga kitakuwa kinapeperuka. Umiza mkono ikiwa karibu sana. Naumiza. Mnasikia? Mweke mchanga pia. Tagwe mbalimbali kidogo. Hapo kweli haitapeleka na upepo? Haiwezi kupeleka na upepo? Hapo inabomolewa tu kama kawaida. Upepo kija uchukui kama ipo empty. Na maji kidogo. Hiyo. Nimewaambiaje? Yaani bora mweke mchanga. Yaani ndani mweke mchanga. Hiyo ni maji yote anakumweka mchanga. Nata kupiga hivyo hivyo. Sazien. Nai grupo leo shuka. Sendaga to wai gaba jaruti. Kwa pale? Eh. Hawa leo shuka. Sisi to wai kabla ile twende kwenye pango. No chase. Pale sasa ndo kuna ngoma nzuri sasa kwa watu wengi na kina mama. Hiyo tutafanya si mwisho. Sisi tunataka